Ni hakiki na tendeti, jina langu ni Ben Chumba. Hakimu mkuu, mkazi wa mahakama ya Kikuyu Catherine Mburu, ameipa idara ya upelelezi wa jinai muda wa siku 14 kumzuilia mshukiwa mkuu kwenye kisa cha mauaji ya watoto wawili katika eneo hilo la Kikuyu. Afisa upelelezi Paul Maroba aliomba mahakama kuwaruhusu kumzuilia Mary Mukami Kinyanjui, huku wakikamilisha uchunguzi kuhusu kisa hicho. Brian Kinyanjui Gaito na Elizabeth Wambui Gaito wa umri wa miaka 7 na 3 mtawalia walipatikana wameuawa na mili yao kutupwa bafuni nyumbani kwao mkesho wa mwaka mpya. Baada ya mili hiyo kupatikana, mama yao alikamatwa na uchunguzi wa kisa hicho unaendelea. Mary Mukami Kinyanjui atazuiliwa kwa siku 14 kuwezesha maafisa wa upelelezi kukamilisha uchunguzi kuhusu kisa hicho. Your Honor, we have reasons to believe that the said suspect is connected with the said offense or has got information that can help me in my investigation. Wakati huo huo, mvulana wa umri wa miaka 17 anayedaiwa kumuua mtoto wake wa kike wa umri wa miezi 3 kabla ya kujaribu kujitoa uhai anazuiliwa huko Narok. Mvulana huyo anadaiwa kumnajisi msichana wa umri wa miaka 13 ambaye ni mamake marehemu mtoto huyo. Mvulana huyo aliyefikishwa mbele ya hakimu mkazi wa Narok Daniel Ngayo atazuiliwa kwa siku 14. The autopsy on the deceased is yet to be conducted, but and it needs to ensure that all these areas are covered before the respondent is ever charged or released. Hakimu huyo aliagiza mvulana huyo atathminiwe umri pamoja na uchunguzi wa akili kabla ya kurejeshwa mahakamani tarehe 17 mwezi huu. And in conclusion of the investigations, I further order that the respondent to undergo age assessment at Narok County Referral Hospitals. Hatimaye, mahakama kuu ya Busia imetupilia mbali ombi la mawakili wa mgombeaji ugavana wa chama cha ANC Sakwa Bunyasi kuhusu kuhesabiwa upya kwa kura katika kesi yake ya kupinga ushindi wa gavana Paul Otuoma kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 8 mwaka jana. Akitoa uamuzi huu, jaji David Kenney alisema ombi hilo halijafiki vigezo vinavyohitajika. The petitioner's application dated December 2022 has not met a threshold for review. If I send last minute and the same is dismissed, the court shall abide the outcome of the petition. Hata hivyo, aliamuru kuchunguzwa kwa masanduku kadhaa ya kura.